Tumeenda zetu Mwananyamala, tumetoka, tumerudi zetu, tumeenda zetu ndani Gongo la Poto, tumerudi. Bado tu sema unaenda wewe bado. Nimejipitisha pitisha mpaka airport labda maeneo yale lakini bado. Wewe wapi unaenda? Listen, let's just go. Leseni mimi nayo. When I see my destination, I'll tell you to stop, okay? Stop. Yes. Stop. Don't stop right here. I mean, when I see the place I'm going to, I'll make you stop. But right now, let's just go. Let's be going. Let's be on the way. Let's just hit the road. Let's go. Yani mpaka unamtuaje hasa? Mimi kama ningejua kama wewe Beyonce, tangu kule tulipotoka, hii bajaji wallahi usingeipanda. Kweli mimi nakwambia. Kwa sababu unaona unajipoteza poteza tu. Ili mradi kuna vitu fulani unavikwepa. Do you even understand me? I told you let's stand. Pale mimi sio stand uliponichukua. Sijui unanielewa vizuri. Pale mimi nilikuwa napita tu. Speak clearly. I don't get you. Mimi sipike nini sasa? I don't get mimi nimekwambia wewe nimekwambia una pick up. Go clear. I don't understand. Huyu bwana changanya sana hivi. Yaani kama ningejua mde mambo yenyewe kukabana kabana na Kiingereza hivi najua hivi. Wewe. Are we having a conclusion here? I want you to go. I took you to take me somewhere. So let's leave. We have to go. Yes, let's leave. We have to go. When I reach my destination, it's not far around from these areas. It's just around. Round about to Kariakoo hapa. Just around from these areas. You just go. Round gani au round ya Dambu nasema? Just go. It's just around from these areas. Sasa hapo unaposema go, mimi najua tu ile go go go. Yale yale yale. Go go go. Yale yale yale. Go, stop singing. Let's just go. Listen. Okay. Una mtoa jasho mpaka la nani la utiwa mgongo. Mister, kweli mimi nakwambia yeye ananipa tabu sana ni leo. Hey, you have to understand me. Area nini? It's not far away from these areas. It's just some. Sasa kwenye bajaji kutangulia mpaka kuna area. Huko kuna TV huko. Time. Wapi? Wapi? Okay. Wapi? I want you to go. Yeah. Start this stuff. Let's go. When I see my destination, it's not far away from these places. I don't know the place. I don't know the address, but it's just around these areas. When yeah. I see it, I'll make you stop. Do you get me? Let's go. After. When I see the place, I'll make you stop. Please, let's go. Sikiza ngambe kitu kimoja. Tusizungushane. Sawa bwana. Naona tu unaongea Kiingereza chako ili mradi kama usinipe hela yangu. Mimi ninachotaka sasa hivi nipe hela yangu. Listen, you have to take me somewhere. I need to take a shower. Just take a look at me. I'm so dirty. The sun was all over me. I met with this bunch of people disturbing, shouting of me. I just need to go somewhere. It's not far from this place.